Yo bro. Ah yo. Inakuaje? Nimekulembecheki kabisa. Nataka direction za kwenda Uhuru Park nionyeshe buda. Ah, Uhuru Park. So una Lombotov. Ukilombotov hivi una Lembetieng alafu una Lombotov. Hadi umesema ni una Lembetieng huko, so unaona? So, unaona njia? Shika njia. Do you see this road? Lembetieng this way. Lombokash, Lomborite. If you Lombborite this way, Lombborite, Lombborite. Lembetieng today. Lombotov. Nikaangukia mera ni. I do see. So, why are you on? Lombotov to the right. Why? Bro, you are Lombo, you are Lombo God. Come. Lombo, come.